piece of garbage, B minus idiot. Sisi sio watu wa pwani. Kama watu wa pwani ndio umezoea kutishatisha hivyo, my friend, gari yako tutachoma, nyumba tutachoma. Hassan Joho, wewe ni mtu na hiyo grupi yenu mmeingia kwa hii serikali na dirisha, na leo mko na kiburi kuliko watu walitengeneza hii nyumba from foundation. Leo Hassan Joho, nyinyi ni watu mmejaa kiburi na fit. Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kufikia sasa former Mombasa governor Hali Hassan Joho, ambaye pia ni waziri wa mining, ana regret ama anajuta ni kwa nini alizungumza maneno ambayo aliyazungumza wakati wakiwa Taita Taveta na William Samoei Ruto, kutokana na vile wa Kenya mtazamaji wangu sasa hivi wanazidi kumattack katika mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba Hali Hassan Joho alisema kwamba Kenya haiwezi badilishwa katika mitandao ya kijamii, Kenya haiwezi badilika kupitia kwa Twitter ama Facebook, Kenya haiwezi badilika kwa kupitia mitandao ya kijamii. Na Wakenya wanamkumbusha kwamba hiyo mitandao ya kijamii, hiyo Twitter, hiyo mitandao ya kijamii ambayo wanasema kwamba Kenya haiwezi badilika kupitia mitandao ya kijamii, ndio imemfanya yeye leo hii awe waziri. Kama sio vijana wa Gen Z kupiga kelele katika mitandao ya kijamii na kuwafanya maandamano, leo hii angekuwa waziri. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anafaa kunyamaza kabisa, afai kuzungumzia mambo ya online kabisa, ni Hali Hassan Joho, kwa sababu yeye mahali ambapo wako sasa hivi ni waziri kwa sababu ya juhudi za vijana wa Gen Z kupitia mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba wakati wa maandamano ya Gen Z walikuwa wanajiorganize kupitia mitandao ya kijamii, sana sana X, na hiyo ndiyo imemfanya leo hii mtu kama Joho, mtu kama Opiyo Wandayi, mtu kama Oparanya wako ndani ya serikali ya Kenya ya William Ruto, kwa sababu ya vile vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana katika mitandao ya kijamii. So Hali Hassan Joho anaambiwa na Wakenya kwamba wewe unafaa kunyamaza kabisa, kwa sababu hiyo kazi ambayo uko nayo sasa hivi ni matunda ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kama Wakenya wangeandamana katika mitandao ya kijamii, leo hii haungekuwa waziri, haungekuwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Hebu sikiliza kwanza vile Wakenya wamemwataka Hali Hassan Joho baada ya kusema kwamba eti yezi badilishwa katika mitandao ya kijamii, na akasema kwamba yuko tayari kudeal na watu wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Hassan Joho, wewe ni mtu na hiyo grupi yenu mmeingia kwa hii serikali na dirisha, na leo mko na kiburi kuliko watu walitengeneza hii nyumba from foundation. Leo Hassan Joho, nyinyi ni watu mmejaa kiburi na fitina, na mnajiona kuliko bora kuliko wale walisimama na William Ruto wakati alikuwa political orphan. Kuna wakati William Ruto hakuwa na marafiki, kuna wakati William Ruto hakuwa anajulikana, kuna wakati wenye walikuwa na support William Ruto walikuwa wanapigwa, kuna wakati hata watu walikuwa na support William Ruto kisiri, kuna wakati watu walikuwa wanatembelea William Ruto usiku na magari zao zikiwa zimefichwa number plate wasionekane na William Ruto. Leo hii Hassan Joho, Royal Media, Citizen TV ilishindwa, SK Masharia alishindwa. Wewe Hassan Joho ulikuwa unafaa kukua minister wa lands. Wewe ulikuwa ushajua Raila Odinga anaenda kukua president, jua alikuwa anakuwa supported na Uhuru Kenyatta. Hassan Joho, wacha mimi nikukumbushe. Usidharau hawa watu wenye unaita ati vijana wenye wako na smartphone. Hizo smartphone yao waliuza nayo UDA. Hizo smartphone zao waliuza nayo Kenya Kwanza. Hizo smartphone zao waliuza nayo William Ruto, mpaka hata mama mboga mwenye ajui kusoma, ana simu, ajui nini. Waliuza nayo wheelbarrow, mpaka wheelbarrow ikapeleka William Ruto nini? State out. D minus character called Joho. Joho coming there to lecture social media users. Social media was there before you. It will continue being there before even you are appointed in that miserable cabinet slot. You waited for kids to die. You waited for kids. How shameless can you be? You waited for kids to be murdered by William Ruto so that you can get those positions. You couldn't even fight for them yourselves, you useless bastards. And then you're coming to lecture the same people who got you that position, the same people who brought the revolution that created opportunities for you. Give us a fucking break, you useless pieces of shit. Joho, ati unatuambia nini? All your malayas, you have gotten them from Instagram. All your hoodrats, all your girlfriends, all your whatevers, you've gotten them from social media. Eh? You were dancing there like a duck. Eh?
I don't know what, doing what, seeing Katerina. Si ulikuwa unafanya hiyo mambo yote social media. Who do you think you are to come and lecture me about how I'm going to use my bundles? About how I'm going to use my phones? Are you the one who has bought my phone? Are you the one who is paying for my bundles? You piece of garbage. B- idiot. Sisi sio watu wa pwani. Kama watu wa pwani ndio umezoea kutishatisha hivo. My friend, gari yako tutachoma. Nyumba tutachoma. Speak like that. Continue speaking like that, you useless piece of shit. And then there's this other guy from Suna called Junet Mohamed. Junet, ati unaenda hapo unasema ati public participation itolewe. Huu, wewe ndio nani? The public, just because now you're in a position of power. Now because you got some bribes from Madani. Ati, itolewe na nani? Itolewe na mamako? Itolewe na nyanyako? Junet, we've understood why Raila has never been president. Raila would be 10 times worse than Ruto. We are thankful that he is never going to be the president. We are thankful he's going to fail at the AU back to back, and we are going to end his political career. We're going to end ODM. It will remain a figment of our imagination. It will die like KANU. Yinyi wazee hamna heshima. Nataka tuwaheshimu lakini mnaongea kama machokora. You are given the mic like this, you just kuropokwa tufua. Come on man, you would be lecturing us. Mimi nakwambia wewe umbwa wewe, you would be lecturing us. Do we eat at your house? So mtazamaji, Ali Hassan Joho anafaa kuelewa kwamba Wakenya ndio wamemweka pale, sana sana vijana wa Gen Z, na mitandao ya kijamii ndio yumweka kama waziri. Kama sio mitandao ya kijamii, leo hii angekuwa waziri. Leo hii angekuwa waziri hata kidogo, lakini kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi anamwabudu William Samoei Arap Ruto. Nimeona kwa magazeti inasema kwamba experts ambao Raila Odinga aliwatuma katika serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi wanamwabudu William Samoei Ruto. Experts sasa hivi wanamwabudu William Samoei Ruto. So mtazamaji wangu, ni jambo la kusikitisha sana kuona mtu kama Ali Hassan Joho akizungumza matope vile alizungumza juzi kuhusiana na Wakenya ambao wanajaribu kuokoa taifa la Kenya kupitia kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hiyo ndiyo tu njia ambayo inaweza ikafanya hata mtu akishikwa. Ukiona pale Twitter amekuwa trending, wale ambao wamemshika wanakuwa na uoga na wanamwachilia. Lakini kama tungekuwa na mtandao wa kijamii, mtazamaji wangu, tungekuwa mahali pabaya sana. Na nilikwambia kwamba social media itatusaidia sana 2027, kwa sababu zile video za watu wa viongozi wakizungumza matope 2021, 2022, 2023 ambao wanadhani kwamba Wakenya walisahau, zitaanza kutokea tena 2026, 2027. Ndio tukienda kwa uchaguzi tuchichague watu ambao wakifika wakati wa uchaguzi wanakuwa watu wazuri kabisa. Nilikwambia kwamba ukiona uchaguzi umekaribia, unaona viongozi tofauti sana. Viongozi ambao wanaweza interact na watu, hata William Ruto utaona ameanza kuingia vibandaski, anakunywa chai na watu, anakula mandazi, anapita kwa barabara anakula mahindi, na wanafanya mambo kama hayo ili kuhakikisha kwamba wamewaaminisha Wakenya bado tuko na nyinyi. Lakini wakiingia pale wanapandisha kiburi, kiburi inaenda juu tena zaidi. So mitandao ya kijamii itatusaidia sana kuwakumbusha Wakenya wale watu ambao walivote yes finance bill 2024 wakati wa uchaguzi mkuu 2027. Itatusaidia kukumbusha Wakenya vitu, wale watu, wale wabunge ambao walikuwa wanapitisha bills za kuumiza Wakenya parliament, wale senators ambao walikuwa wanafanya hivyo, governors vile walikuwa wanaongea, watu kama Joho vile walikuwa wanazungumza. Hayo yote tutakuja kuwakumbusha kupitia kwa nguvu ya mtandao wa kijamii. So Ali Hassan Joho akisema kwamba atadili na watu ambao wanatumia mtandao ya kijamii, namhurumia sana kwa sababu pia yeye amekuwa pale kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kama sio kutuchukulia advantage ya Gen Z, leo hii hangekuwa mahali ambapo hako. Kwa hivyo anafaa kuwa na aibu sana akisema mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo ambayo mtazamaji wangu Wakenya wameyachukulia tofauti sana, kwa sababu hawangetarajia mtu kama yeye azungumze. In fact kama ni mtu wa ODM angezungumza hivyo ingeeleweka, lakini ODM tena mtu ambaye ni beneficiary mkubwa wa maandamano ya Gen Z pamoja na kuandamana kwa mitandao ya kijamii, anazungumza mambo kama hayo kweli, inakuwa inaleta picha zio nzuri. Na ndio maana unaona Wakenya wanazungumza sana katika mitandao ya kijamii, wanalalamika kwa sababu wanasema kwamba hawangetarajia mtu kama Ali Hassan Joho angefanya jambo kama hilo. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba Ali Hassan Joho
angekuwa mtu wa kwanza kusema mambo kama hayo ambayo aliyazungumza, ama unadhani kwamba angekuwa na nyamaza kabisa kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao ni beneficiaries wa maandamano ya jinsi pamoja na maandamano ya katika mitandao ya kijamii? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.